Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati, guys, nimekuwa nikiwaambia huku nje kuna vitu mzuri, lakini amuonangi ama amuaminingi. Na unajua guys, kama vile mnavyonijua vizuri, mimi siwezi nikawa mislead. Mimi nakuambianga kitu ambayo ninaelewa ni nini na nini. So guys, nawaomba tafadhali, bila kuendelea zaidi ama bila kupoteza muda, nataka muende tu kwa hii link yenye iko hapa chini guys. Muende mu click kwa hiyo link na muende muwatch hiyo kitu, na turudi hapa kwa comment section muniambie guys ni nini nimewatch. How vipi guys? Let's go guys, let's go, let's go.